Tumekuja hapa kwa mara ya kwanza tangu tuanze mambo hii ya campaign mwaka hii. Lakini nimesema maneno mengi hapa na yale yote ambayo nimesema nimeyasikia. Anasema maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Nyoka imetoka. Sasa hapa mimi najua mambo mengi ya hapa. Shida mingi ya hapa mimi najua kabisa. Mimi najua yale ambayo wanaishi hapa. Wale ukoo ya Wamasai. Watu wa Washingishu, Moetani na Siria. Lakini sasa najua kila mara nikija kiongea na ngao juu ya mambo ya dhuluma ya kihistoria. Ukaenda kule Eldoret unapata inaitwa Wasingishu County. Lakini Wasingishu hapana iko huko. Wasingishu iko Transmara. Ilikuwaje? Hao Wasingishu walihamishwa na mzungu. Wakati mzungu alikuwa amekuja hapa akitaka kuanzisha mambo ya ukulima. Wakatolewa kule wakarudishwa mpaka hapa. Wengine walitolewa kule upande ile ya Laikipia wakisukumwa hapo na Naivasha. Mzungu aliweka mwanya wa kila maili 10 ya Wamasai kupitia na ile shenzi ng'ombe yao, na shenzi ng'ombe yao wengine huko upande nao na Kajiado. Haya ni kule tumetoka. Lakini sasa tuko hapa sasa. Kwa sababu tuko hapa sasa, mpaka tujaribu sasa kutatua shida yetu hapa hapa. Na hili nimesema ni maneno mengi zaidi. Hapa mambo ya shida ya kiuchumi, umaskini, ukosefu ya mboga saa ingine kama mvua imekosekana, upate elimu, upate matibabu, upande miundo msingi, upande mambo ya barabara na kadhalika. Yale yote sisi tunajua. Na kuhakikisha nyinyi kwamba sisi tunajua shida na vile vile tuko na suluhu. Tutaweza kutatua yale shida ambayo tuko nazo wote. Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Na nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi nimekuja hapa Kilgoris mara mingi sana. Nimetembea kutoka kule Ngarengare huko. Na gari nikapitia hapa nikaingia mpaka huko Kihanja. Ingine nikapitia hapa tena Kilgoris nikaingia pale kule Awendo. Yaani mabarabara zote nilikuwa tayari nimeshaweka kwa mpango ya kupigiwa lami. Manake unajua pande hii ya Transmara iko sana ndani ya Narok, lakini haijaunganishwa na Narok Town kwa mambo ya barabara. Manake zamani eneo hii ilikuwa iko Nyanza. Hapa hata na mpaka Kericho, Bomet na Kericho yote ilikuwa South Nyanza District. Ndiyo sababu tunaona iko karibu kuingia Kisii kutoka hapa, iko kuingia Narok kutoka hapa. Lakini tangu wakati ile ambayo Narok ilirudi pande hii Rift Valley mpaka sasa hawajafanya chochote kuunganisha hapa Kilgoris na Narok Town. Hiyo ni kazi rahisi sana kwa upande ya ujenzi wa barabara. Na hiyo ndio kazi yangu mimi najua kabisa. Hapo jamu mtaona kama hii mkandarasi hapo ndani ya hiyo barabara Gorengore pitia hapa ngine naenda mpaka Kihanja inaingia Migori. Mmoja natoka hapa napitia hapo Inosain naingia Awendo. Hiyo tunafanya. Ile ingine ambayo ilikuwa natoka itoke Sotik vile ilianzisha ikaenda ikasimama kule itakuja vilevile mpaka ingie mpaka hapa kutoka Sotik mpaka Kilgoris. Alafu ingine ambayo napita pale naenda mpaka kule Munot. Hiyo vile vile tuko na mpango ya kutengeneza hiyo.
Sasa hapa vile vile shida nyingine ambayo iko hapa ni mambo ya mifugo. Na mangombe ziko mingi hapa zaidi hapa. Tutafanya ndani biashara ya mifugo hapa. Hapa tufanye proper meat processing plant hapa Narok. Ili sasa nyama tunatoa hapa, zingine zinaenda Ulaya. Hata na ndege, ile inaenda kule Urabuni na kadhalika. Yani naweza kufanyika yote. Alafu kwingine pande ingine, upande ya kilimo, gavana tayari imeshasema vile hakuna mpango. Pia vingine tutafanya tukiwa kule juu, tutafanya mpango ya mambo ya juu, lakini mambo ya chini yote itakuwa chini ya gavana hapo. Na mimi naenda kuzidisha pesa ambayo inakuja mashinani. Kutoka 15 mpaka 35 kwa 100 takuja hapa. Vile tulipelekeza kwa PDI. Kwa serikali hizi za kaunti zitafanya kazi vizuri. Hii ugatuzi itafanya kazi vizuri kwa sababu wale ambao waliingia kule hawakuelewa mambo ya vile uchaguzi uliendeshwa, ugatuzi uliendeshwa. Sisi tutaendeleza ugatuzi vile inatakikana. Mtaona kama mambo mengi yanafanyika hapo kweli. Kupale matibabu tulikuwa na mpango ambao inaitwa Baba Care. Lakini sasa baada mimi kuteua mgombea mwenza wangu mama, sasa imekuwa Baba Care. Baba na mama. Baba Care. Oh yes. Baba na mama. Baba Care. Baba na mama. Care. Hiyo ambayo itahakikisha kwamba kila Mkenya ako ndani ya bima ya matibabu. Ukiwa kama wako wagonjwa unapata matibabu hata kama hawana pesa. Hiyo mpango tayari tuko naye, na vituo vya matibabu vile vile tutaleta karibu pale watu wanaishi, ili watu wasihangaike. Saa ingine unakuta mama anaweza hata kukufa kabla hajafika kwa hospitali, mwenye mjamzito. Yale yote tutabadilisha katika taifa letu. Sasa nikimaliza haya maneno mengi mimi nitasema huko mbele. Hapa mko hapa na ni jamii tatu wa kabila ya Maasai. Lakini mimi ningependa kuona kama kuna urafiki baina ya yale au jamii yote. Wezi hii hatutaki kuona kama watu wanapigana na mishale. Hiyo ni kazi wakati yake ilikwisha. Kama kuna kulini shida, watu wamekosana kwa upande ya mambo ya ardhi na kadhalika, hapana chukua sheria kwa mkono yako. Tunachukua mkuki, tunachukua mishale, wenda kupiga naye mwenzako. Hatutaki kuona mambo kama hayo. Sasa tunasuluhisha shida kwa njia ya kuzungumza. Wazee wanaketi chini wanazungumza, kama ikiwezekana serikali inaingia, wanazungumza na maamuliwa kwa njia ya kingwani. Pale mbele ya vita, kuna vitu ambavyo unapiga, unaua, mliwaua Masai mwenzako. Yaani wakati hiyo mambo kama haya yalikwisha. Sisi nataka kuona kama Wamasai wanakaa kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo. Hiyo tunataka. Na wengine nataka kusema, sijasema tangu mimi niamue, nichukue mama kama mgombea mwenza wangu. Watu wamesema mambo mengi zaidi. Lakini mimi nilifanya makusudi niseme ya kwamba tangu nipate huru mpaka sasa, wanawake wa Kenya wamekuwa wamekanyagwa sana na wanaume. Na wanawake katika taifa letu wako wengi zaidi kushinda wanaume. Kwedali. Kwanza walikuwa wamenyima fursa ya kupata elimu sawasawa. Vijana wanaume ni walikuwa wanaenda kwa shule. Hii ilianza kwa kati ya enzi ya mzungu. Mimi nilipokuwa naenda kwa shule, katika darasa zetu tulikuwa watoto 40, kulikuwa na msichana mmoja peke yake. Mmoja peke yake. Wakati huu. Na
ilikuwa na mna hiyo katika madarasa zote. Na watu wake hawa kupata pata nafasi vizuri. Hata baada ya uhuru, mechukua muda mrefu zaidi. Lakini sasa wanawake wetu wamejitokeza, wameanza kupata fursa ya kupata elimu sawa sawa, na wamesoma vizuri. Wengine ni madaktari, wengine ni engineers, wengine mawakili, wengine wamesoma economics na kadhalika. Mpaka tuwapate hao fursa vile vile sawa sawa ya kufanya kazi na kuongoza vile vile. Na wamama wanaweza. Mliona ukienda katika historia nchi ya Israeli, watakuambia tangu taifa la Israeli ibuniwe 1949 mpaka sasa, the best prime minister walikuwa naye alikuwa anaitwa Madam Golda Meir. Ukienda Uingereza, watakuambia wewe the Iron Lady, Mama Margaret Thatcher, the best prime minister. Ujerumani mpaka juzi mliona yule mama ambaye amekuwa kuna aitwa mama wa Ulaya mzima. Mama alikuwa ni chancellor wa Ujerumani. Hivyo mama wanaweza hapa kwetu. Sio kuwa tu deputy president, wanaweza kuwa mpaka wawe president wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu mwingine nilimsikia leo anasema ati mama tu ndio umechukua kama mimi. Nani miongoni mwenu hapa hakujazaliwa na mama? Kuna mtu hapa ambaye hajana mama? Kuna mtu ambaye ana mama yake hapa? Hakuna, sio? Kila mtu ako na mama yake. Yule ambaye anasema ati mama tu ni mpumbavu. Si mpumbavu huyo? Si mjinga? Si mjinga? Mtu kama hiyo anafaa awe rais wa Jamhuri ya Kenya? Eh? Jukumu ni kwenu wa mama sasa. Nataka kuona kura ya wamama sasa. Niweka mama. Nataka kuona wamama wakijitokeza ili wao wenyewe waonyeshe kwamba wako tayari. Mama, mko tayari? Mko tayari? Eh? Sasa mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Kupatia nyinyi fursa vile Bwana Kagame amefanya kule Rwanda. Tunataka kufanya hata hapa Kenya ili nchi yetu imarike kama nchi taifa la Kenya.